Ndio maana utapita katika moto. Sawa? Hautaungua. Isaya 43 mstari wa kwanza wa pili wa tatu. Haya mambo myasome na myaishi. Upo wewe kama TV ya Yesu. Upo kama redio ya Yesu. Upo kama wewe kama steering wa mkanda wa Mungu wa Misri na Israeli. Ulikuwa ni steering, alikuwa ni Musa na Farao. Ndio kwa steering wa mkanda. Musa alipoondoka, steering akawa Yoshua mwana wa Nuni. Ndio maana steering ya mkanda. Katika Isaya 43 mstari wa kwanza. Ndio. Mtatoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuwa nimekupenda na nimetamani mbele zako wewe Bwana anasema. Anaposema ni Mungu. Ndio. Anasema ni Mungu aliyeenda zake. Kwa kuwa nimekupenda na nimekuchagua. Kwa kuwa natamani mbele zako na mbele zako wewe. Mungu anakupenda. Ni Mungu mwenyewe. Hapa tunasema kwa kuwa nimekupenda na nimekuheshimiwa. Ni Yesu Bwana wewe. Usoko, hapo usoko. Kutoa watu kwa ajili yako. Wanakuwa kujadili kwa wao. Anaimba kushoto tegemea. Baadaye anatambia. Anakujua yeye makusudi kwa ajili yako wewe. Napenda Yesu. Sema Bwana Yesu. Toa watu kwa ajili yangu. Toa kabila za watu kwa ajili yangu. Kama kuna kitu amenilisha. Kama kuna kitu amenimesha. Kama kuna kitu amenifunga. Toa watu kwa ajili yangu. Toa watu kwa ajili yangu. Ulimlazimisha Misri. Amfasiri Israeli. Ijapokuwa alikuwa adui wake, lakini ulimlazimisha akamfasiri. Na mimi Musa yote yule popote alipo, awe ni kiongozi wangu ananichukia, awe ni bosi wangu ananichukia, awe ni mfanyabiashara mwenzangu ananichukia. Sema kwa kupitia madhabahu hii na kwa maombiana, Bwana Yesu, toa watu kwa ajili yako. Toa kabila za watu kwa ajili yako. Kwa kuwa unanipenda, kwa kuwa unaniheshimu. Sema kama nimefungwa kuzimu au baharini au ziwani au kwenye mto, sema tuyakelea mbali. Popote mliponishikilia, nataka kwenda tu, wananishusha. Nataka kwenda mbele, wananishusha nyuma. Teka. I support you. I support you. Mtasupport wewe kama mtoa sauti. Narudia, mtasupport kama mtoa sauti. Na kuweka imani. Kila mabaya yaliyokusudiwa, kila saa ile kwako, anasema hapa kuna njia saa. Sema angalia damu hapa. Angalia kwa sikilizo, angalia damu na mwagika. Ili ujue kwamba support ipo. Sema ni support kwa Yesu. Ni support kwa Yesu. Sema ni Kulia. Aliyesema atatoa watu ni mwanadamu. Sema
na kabila za tabia maisha yako. Je, leo unataka kurudi kwa Dodoma? Ndio kitu chako. Unataka kurudi kwa Dodoma? Msoma? Bukoba? Kwa kuwa umekuja leo hii, utaenda ukiwa mzuri. Lazima kieleweke. Hawa ndio swali. Hawa ni nani? Ili unamna umekuja. Kama mama anazungumza hapa, lazima uende na umekatiwa. Wanasema Musa mchukie. Wanasema Musa mzuie. Wanasema faili yake haiendi mbele. Faili anataka waziri, faili anataka rais, wanazuia. Nasema achilia mafaili ya watu. Anasema mtatoa watu kwa ajili yako na kabla za kuanza mashaka. Sema achilia faili yangu. Na promotion. Na maisha mapya. Na usuluhishi. Sema Mungu asema ndio ndio. Mungu asema ndio ndio. Sasa ni chochote kile. Nilichohusishwa na mama, na bibi, na baba, kwa kujua kwa kujua. Sema na kiamuru kwa jina la Yesu. Pasa. Akwenda. Ofisini namwambia mama, amekatwa kiti, ana kansa katika hospitali. Kansa imeshamtafuna. Nikamwambia eti ameelekezwa. Namwambia hapa usiku kila peke yake. Sasa mama na mimi na maombi, ndio jana wanakuja, wanakuja baba, na maombi kwa hapo ndio haja mbaya. Ndio sasa tunakumbuka ile hali. Nikamwambia unakuja sasa. Nimeelekezwa kuja peke yangu.
Namwambia haisiwi hapa kuja peke yako na narudia. Umesikia wewe? Unasema mama, haisiwi kuja peke yako kwa sababu sisi tukujui. Kuna naye mjoni mama tumepata. Kuna naye mjoni. Sasa hawezi kutumikia Mungu wetu tena. Sababu hiki kitokea kabla tuendelea. Ulio umeshapata kitu, umeshatolewa. Na hiyo nataka hapa, na umeshatolewa sura ya majibu. Sasa neno la search. Sio maneno kusema. Neno la search shida ipo. Mkono wa Mungu sio mkono wa nyama, ni neno. Sema popote pale. Ugonjwa unaojificha kwenye damu. Ugonjwa unaojificha kwenye mishipa. Uchawi wa haya. Uchawi wa sukuma. Unasababisha kansa. Maumivu ya mwili. Moyo kuuma. Moyo kuziba. Sema tunaenda kutoa chochote kile ambacho kinazima. Kuna mama yuko Uingereza hawezi kumwoa. Neno lile la Uingereza leo katika kupale pale anaanza kutembea. Sasa hilo neno kama vile Uingereza kama muujiza hata shida kwenda kwa mkaka nyumbani au nyumbani au kwenye mshahara au kwenye faida au kwenye shughuli. Sema neno la Mungu
nikaponya, nikatoa kwenye maangamizi. Sema neno ndio kwangu. Kagua nilipo na shida. Wewe unajua. Iwe kwenye mifupa au mishipa au misuli. Neno. Au kuna roho yote ile. Hebu ongea kama askari wa Yesu. Yesu mtu wa nini? Ongea kama askari wa Yesu. Kwa imani na kwa hasira ya hiyo changamoto uliyo nayo. Kama kuna roho yote iliyo mwilini mwangu au tabia yote ile chafu, sema na command out. Command out. Command out. Command out. Tabia chafu. Roho ya kukataliwa. Roho za kukataliwa. Roho ya kuchukiwa. Roho ya kuchukiwa. Confusion. Frustration. Stagnation. Limitation. Limitation. Setback. Come out. Come out. Come out, setback. Come out, setback. Come out, setback. Stand back. Come out. Stagnation. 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 Limitation. Pass out. Pass out. Pass out. Pass out. Sema stagnation. Limitation. Kwenye maisha yangu. Sema pass out. Kama takufanya kwenye tumbo. Sema out. Stagnation. Limitation. Failure. Failure. Sema out. Out. Go. Pass out. Failure. Failure. Limitation. Stagnation. Infection. Infection. Come out. Come out. Come out. Come out. Pass out. Pass out. Pass out. Tapika, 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 tapika. Frustration. Confusion. Spirit of death. Spirit of death. Spirit of death. Spirit of death. Roho ya tawanya. Roho ya pombe. Roho ya bangi. Roho ya sigara. Uzinzi. Come out. Tapika hiyo kansa. Tapika hiyo damu. Tapika hiyo uchawi. Uchawi wa kumeza. Uchawi wa kula. Uchawi wa kwenye ndoto. Come out. Ile mchezo wa kweli. Sema naona faida yangu hii hapa mbele yangu. Kwa jina la Yesu. Haya, pokea. Sema huyu Yesu huyu. Muujiza wangu hapa. Promotion yangu hapa. Furaha yangu hapa. Aliyekuwa mbele yangu anarudi nyuma. Mimi naanza kwenda mbele. Sema nachota huko, nachota. Sema mtumani saidia mtume. Nachota. Haya, pokea. Pokea. Nyosha mkono. Sema huu mkono sio kwangu. Huyu aliyekuwa ameshika amezuia. Jamani, anazidi Mungu niliyesikia leo habari zake. Sema aliyekuwa mbele yangu anaenda nyuma. Mimi ni mwana wa madhabahu hii. Sema naanza kucheka cheka kwa kucheka. Hebu cheka bwana. Sema Mungu amenifanyia kicheko. Kama alivyomfanyia Sara. Katika Mwanzo 22, 4, 5, 6. Sara alisema hivi, Mungu amenifanyia kicheko. Nyosha mkono. Sema watakaosikia na wao watashangaa. Watasema huyu ndiye amekuwa hapa. Sema watacheka, watabaki wanatubaa. Sema nachota. Nachota. Naungana na mtume Rubani Papi. Muujiza wangu hapa. Waponyaji, wa baraka, wa furaha. Haya, pokea.
Pia mlima Kalata. Pia mto Kabale. Pia. Nasema hivi, mnielewe. Wewe kama unataka Dodoma kurudi hivyo. Umetoka Dodoma kuchukua ambacho Mungu ameahidi. Umetoka Bukoba kuchukua ambacho ameahidi. Umetoka wapi kuchukua ambacho. Sema hiyo kwa mbele yangu Bwana. Siangalie bidii yake, masters yake, wala uzoefu wake. Mungu alimwambia Heli, watoto wako wamenikosea. Akamwambia Samueli. Mungu akamwambia Samueli, nani amtaka kwenye familia hii? Siangalie sura, urefu, wala umbo. Mimi naangalia moyo. Sema alimchagua Daudi katika Samueli wa kwanza 16. Alimwambia mimi si hukumu wala sichagui kwa kuangalia umbo, shule wala nini. Samueli wa kwanza sura ya 16. Sema na mimi waziri, TAMISEMI, kamishna, makamu wa rais mwenyewe asiangalie shule yangu, asiangalie sura yangu, na mlazimisha kwa jina la Yesu. Popote alipo afikirie mimi na afikirie faida yangu, na yote aliyekuwa mbele yangu anayemanya arudi nyuma. Sema mimi nakuwa wa kwanza, yeye atakuwa wa nyuma. Mimi nakuwa kichwa, yeye atakuwa mkia. Bwana ayapokea. Narudia, mbingu zikifunguka, narudia, mbingu zikifunguka, jibu lako litakuwa mezani. Sema mbingu funguka, jibu lako litakuwa mezani. Haiwezekani kama umetumia mti wowote au kuniomba au kunichonganisha na bosi, huo mti na mwalimu kwa mti wa uzima. Kama tunia viungo vya wanadamu, hivyo viungo au mafuta na yaharibu kwa Bwana wa mabwana. Kama tunia vya wanyama kunifunga, kuniroga, mimi na viharibu kwa simba wa Yuda. Kama tunia mawe na tunia jiwe la pembeni. Kama nikwenda kwenye mwamba akaniroga, mimi natumia mwamba juu ya miamba. Kama tumia alina njia panda mimi akafunga jina langu, naenda kwenye njia kweli na uzima. Sema ambaye ni Yesu. Sema Yesu jidhihirishe. Aya, pokea. Baba, pokea. Aya, simulia, pokea. Kilichochukua kwa maisha yako, kilichofungwa, kilichoibiwa, Baba, wape kibali. Pokea kibali. Naleta kibali mbele yako na bosi. Pokea kibali. Unajua kibali ndio lazima kitu yote. Narudia. Nyosha mkono mbele. Sema inawezekana Bwana. Hakuna. Sema Mwenyezi Mungu, naomba kibali. Mbele yangu, mbele ya wanadamu wote, mbele yako Mwenyezi Mungu, naomba kibali kilichokuwa kimechukuliwa. Kibali zidi yangu na waziri, zidi yangu na mkurugenzi, zidi yangu na makamu wa rais, kibali na kamishna, kibali na makamu wa rais, waziri mkuu. Sema kibali kwa mume wangu, kwa mke wangu,
Naona tochi. Usitoe mikono kifuani. Usitoe mikono. Naona tochi. Naona tochi. Naona tochi. Naona tochi. Uwe kwenye pango, uwe kwenye kaburi, uwe kwenye jeneza, uwe popote kama taa. Sema Yesu nitetee. Niwe kwenye jeneza, niwe kwenye kaburi, niwe kwenye jeneza, niwe kwenye kaburi. Yesu nitetee. Sema mganga aliyeniziga leo ananiachia. Mganga aliyeniziga ananiachia. Sema mganga aliyeniziga ananiachia. Na mnapenda uwe kwenye kaburi, uwe kwenye jeneza, uwe kwenye blanketi, uwe kwenye sanda. Chomoka, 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 chomoka. Kama kuna mtu amezika faili lako, kama kuna mtu amezika faili lako, amezika faili lako usipate cheo, amezika faili lako usiende mbele, amezika DNA yako, namba yako ya faili. Shikilia namba, sema aliyeshika namba yako ya faili. Toa imani, sema kwa imani. Aliyeshika namba yako ya faili na mkono kwa damu mskoga, sema namtia wazimu na mkoga. Aliyeshika faili langu nisirudi kazini, nisipate tena mkataba wa kurudi kazini. Sema achilia mkataba wangu Bwana. Koroga, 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 koroga. Sema na mkoroga na damu ya Yesu. Alichotumia na kialimu na damu ya Yesu. Aliyeshika ufahamu wangu, nyota yangu. Sema madhabahu hii inalipa. Sema kwa jina la Yesu. Ayapokea kifua, pokea. Nyosha mkono tena mbele. Sema naamini Yesu alipigwa. Yesu alipigwa. Mimi ni Mkristo. Sio mtu wa dini. Mimi najua alipigwa na mimi, alitobolewa na mimi, tukazikwa wote. Siku ya tatu tena kama tujafufuka. Sema alishika mkono wa kuume. Sema akanishika mkono wa kuume, akanitembeza kuzimu, akawaambia msimguse huyu mtu wangu wala msimzuru. Akanipa funguo za kuzimu na mamlaka, akawaadhibisha chini yangu. Tukafufuka wote. Akaja kanyangalisi, akasema nimeutisha kwako jina langu fulani. Sema mpaka leo tumepaa wote, niko kumbe kwake, kumbe kwa Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo nguvu zote, mamlaka yote yametiishwa chini yangu mimi. Sema uko wapi wewe jini? Uko wapi wewe mizimu? Uko wapi wewe mchawi? Uko wapi wewe mgonjwa? Hebu tembea, sema uko wapi? Uliposhikilia, ulipoangalia, sema mioyo itavunjika. Mioyo ya maskini, mioyo ya madeni, mioyo ya kufanikiwa, sema imekatika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mioyo imekatika, kama zinakatika, mioyo imekatika. Wewe kutolewa, wewe kutolewa, wewe kutolewa, mioyo imekatika, mioyo karibu ndoa, wewe mfarakano, wewe ugomvi, wewe machafuko, naona inakatika, naona inakatika, naona inakatika, naona inakatika, naona inakatika kwa jina la Yesu. Mioyo inakatika. Ile hadi uliyoahidiwa inakuwa mbele yako. Niliposema muujiza wako hapo mbele yako, ina maana mnyororo wa magonjwa umekatika. Familia fulani huwa waolewi hawazai, minyororo imekatika. Familia fulani huwa waachiliwaji, minyororo imekatika. Dada yako, kaka yako ni mlevi, yuko mtaani,
utashangaa narudi mwenyewe nyumbani. Mume wako, mke wako ni mwenye matatizo, ni kichaa, minyororo imekatika, anarudi mwenyewe nyumbani kwa jina la Yesu. Ninaposema minyororo imekatika, ni kwamba natuma neno Mwanza nzima, Tanzania nzima, Afrika nzima, dunia nzima. Anasema nimekufanya kuwa mnara wa mataifa. Nasema natuma neno dunia nzima. Yoyote aliyefunga biashara ya mume wako, ya mke wako, amefunga malengo yako, amefunga shughuli zako, amefunga familia isolewe wasijai, haijalishi ni nani. Nasema nimekata minyororo hiyo. Mwambie mwenzako, hata usiponipiga picha, niangalie tu, nipe miezi 3 kwenye mizabawini. Mwambie mbona Yesu wewe